mambo vipi, mambo vipi? Eh, basi kama unajiuliza kwa nini Eric Omondi anajiita president of comedy. Si comedy tu, hata kuna jinsi anavyosaidia sana pale kwenye kuangalia kwamba Mkenya wa kawaida, Mkenya wa kawaida haki zake zinatimizwa. Na maanisha nini na kusema hivyo? Unga, bei ya unga imepanda sana kutoka 110 mpaka 220 230, hiyo karibia na double. Then kuna famine, watu wanakufa na njaa, bala njaa linaongezeka. Na bala njaa linaongezeka kwa sababu gani? Watu wengi wameamini kwamba unavyoambiwa kwamba utaleta chakula, utaleta chakula, ni kweli utaleta chakula. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anaweza kuletea chakula, lakini kikubwa ni kwamba tuombe kwamba mvua zije, watu waweze kupanda vyakula, vyakula vitoke, zishatoka vile vyakula, then tunaweza kukomeza njaa. Lakini otherwise kama sio hivyo, njaa haiondokagi mapema. Yaani njaa lazima uiondoe kwa kufanya kazi sana na kupambana. Na kingine kabisa kikubwa, ukiangalia Eric Omondi amechukua vijana, amewalipa wale vijana, au labda kama basi hata sikuwalipa, ameweza kuwa motivate kwamba tuendeni tukaweze kusababisha bills ipitishwe kwamba tunakufa na njaa, vitu vipunguzwe bei, mwananchi wa kawaida, common mwananchi aweze kuwa na maisha mazuri na aweze kuendelea. Angalia video kama hii hapa, muona video kama hii inayocheza hapa, ni yeye alikwenda, anakwenda mpaka pale amenta akisema, vijana msilale, lale lale, vijana msilale, bado mapambano. Ina maana anaambia vijana, wewe angalia video kama hii, anaambia vijana kabisa msilale, kwa sababu mkilala ndio hivyo, hatuwezi endelea. Tumekatwa makali yamekatwa kabisa, yani uwezi wewe kama kijana uwezi endelea, sababu unachokipata chochote kile unachokipata inabidi kinaenda kusaidia familia. At the end of the day unapata 100 na unahitajika 300. Sasa wizi kwa nini usiwepo? Kwa nini watu wasibiane? Kwa nini watu wasikabane? Kikubwa ni kwamba mtu akiwa anaongea ukweli, saa nyingine kama kina Andukibe, najua Andukibe atakuja hapo atamwambia wewe ni wicked person, sawa, naelewa, ni sawa, lakini saa zile ameongea point, na ni point ambayo inasaidia watu ambao wako chini, inabidi iongelewe na watu waseme ni ukweli. Kwa sababu haiwezi ikawa kwamba wale watu ambao hawana watu wa kuwasaidia wanateseka zaidi. Ina maana tunarudishwa nyuma sana. Wewe unapata 100 unahitajika 200, unapata 200 unahitajika 400. Hiyo ni mbaya sana na haitaweza saidia mahali popote. Na ikiwezekana basi serikali tunaomba msikize, sababu unga ukishushwa bei mtu anaweza kutafuta mboga, lakini unga huwezi tafuta kama hujasubiria miezi 6-7 pale sehemu ya kupanda mahindi yaweze kuleta unga. Kwa hiyo wewe kama una unga alafu unauza gali, na maana watu hawezi fanya mambo. Na kama inawezekana ungeende na nchi zingine kama Tanzania, Rwanda, Burundi, kuna kuoga na vakula va AIDS, ndio maana tukawa na East African Community ni ya kusaidiana. Sasa mimi nashangaa itakuwa East African Community sio kwa inaweza kusaidiana, itakuwa ni mbaya. Haya kwa ni yangu, tuna much respect kwa watu wote wale ambao wanaweza ku issue ya njaa. Kuna Nasra comedian kutoka Churchill, pia alikwenda sehemu fulani na zishani huko Marsabit, mpaka alikuwa analia, watu wamepanga, hakuna hata maji ya kukunywa. Na huo ndio ukweli. Na nyie ambao mpo pale online naona kwamba ni rahisi, si rahisi, maisha ni magumu, kuna watu wanaipitia maisha magumu. Wewe kama una chakula unaweza weka kwa mdomo, mshukuru Mungu na mwambie Mwenyezi Mungu asante. Ni wako Zablamloi, kama hujasubscribe kwa hii channel, subscribe.